Kilimo hai kina faida kubwa katika jamii, na faida zake sisi tunaziona, japokuwa tunakuta na changamoto kutokana na watu katika jamii wale ambao walitumia kemikali. Unaweza ukapanda mti wako pengine wiki mbili huko, lakini haujaonekana kwa ule mti uko vizuri kama ile kemikali. Anza akaja mtu akushausha, hey, mti uko hivi siju mwezi siju wiki, wakati wiki tu mti unakuta uko hivi uko hivi kama hivyo. Lakini kwa vile mafunzo tulivyopata bado sisi tunaona ni muhimu bora hii kuliko ile ya kemikali. Kwa hiyo sasa tunaona faida ipo pia kutokana na vile tulivyopanda, tulivyoona ile mavuno yetu mara ya mwanzo mzunguko wetu na ile maelezo yanatupa kidogo hamu na tuendelea katika hichi kilimo kwa vizuri tu. Na masoko hivyo yanaenda, na tutapata kuelimisha watu ambao kwa hawajui hichi kilimo hai kiko vipi. Kwa hiyo tunauza bidhaa zetu katika jamii, tunaelekeza jamani, hichi kilimo hivi matunda sio kemikali, yanasaidia hivi na hivi, tunaelezea vile kidogo, wapata kuhamasika na faida zetu tunapata kwenda.